Okay. Kitu ya kwanza ni Gaucho, Ghetto President ama mwana soja wa Raila Amolo Odinga. Nina mambo mawili ambao nataka kuongelelea. Jambo la kwanza ni story ya AU. Iko watu wanapinga Raila kukua chairman ya AU. The same sema watu wataki Raila Odinga kuwe president wa Kenya. Hawataki Raila Odinga kuwe opposition ya Kenya. Hawataki Raila Odinga aretire kwa siasa ya Kenya. Hawataki Raila Odinga ahame Kenya. Hawataki Raila Odinga wataki Raila Odinga pia aite maandamano, na wataki Raila Odinga pia awache maandamano. So na pia hawataki kitu yote yao, wataki kitu yote kuhusu na Raila. Mimi nataka niwaambie my friend, kwa hii kiti ya AU, sisi wa Kenya ambao wanaamini kwa Raila Amolo Odinga, tunaamini ya kwamba Raila Odinga atakuwa chairman ya AU. Ni kweli ama si kweli? Kweli kabisa. Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba wale wanaomba Raila Odinga asikue chairman ya AU, my friend, Raila akirudi hapa Kenya nitakuwa tena dangerous kuliko hata kienda. Kwa sababu Raila Odinga akirudi hapa Kenya, either atasimama president, akikosa kusimama president atacheza midfield, na tujui kwa atacheza kampu ya midfield ya timu gani. Unaona? So afadhali muombe apate hiyo kiti. The same time hiyo kiti William Samoei Ruto kama head of state ya Kenya aki influence, na vile tumeona ako na nia mzuri kusaidia Odinga kuwe chairman ya AU, eti Raila Odinga apate hiyo kiti ya chairman ya AU. Nataka niambie wale wanajipanga for 2027, immediately siasa ya Kenya itakuwa imechange completely. Eti sisi ambao tumekwanga tukifuata Odinga, tuone Odinga anakuja na media houses karibu kama 1000 ikiongozwa na CNN na Al Jazeera, tuone ya kwamba Raila Odinga analetwa hapa kama chairman ya AU. Mimi nataka niwaambie hiyo, mjue Ruto atakuwa amekula miaka 10 bila hata campaign. Na mambo mengine ambayo nataka kusema, juzi hapa jensi muliandamana ya kwamba mtaki cheche sababu watu wanafanya siasa. Niliona jana bwana siasa wengine kama kwa kanisa mahali wakiongea wakitusiana mapasta wakikua. Mimi nasema hizo makanisa inafaa ichomwe, kwa sababu wawezi kuwa wanawacha watu wengine wakidiscuss siasa. Sasa zile vijana wengi hawana kazi au wanajipangia, na wanasema wengine wafai kukua ukabila, na wale walikuwa wanaongea pale wakiongea mambo ya ukabila. Mimi nataka kusema hii Kenya ni Kenya ya sisi wote. Watu wakiongea, viongozi wakiongea, wanafaa waongee Kenya yote, tribe zote. Si eti watu wakiamuka vizuri asubuhi Mount Kenya, wakienda kukojoa Mount Kenya, mavi kikwama kwa matako yao Mount Kenya. Mimi nauliza wewe na wale walikuwa nasema ya kwamba Ruto amewazoea, my friend, six ministers plus ma PS na manini plus deputy president, bado Mount Kenya wamezoewa. Kwani Mount Kenya? Then simuambie Ruto akate state house ikuwe na pande moja ikuwe ya Gachagua ya Mount Kenya, na pande moja ikuwe ya wa Kenya. Kwa sababu hii kitu ambayo siku, kila siku ni Mount Kenya imetuchokesha. Since independent mpaka leo, Mount Kenya mnataka nini? 15 years Kenyatta, 10 years Kibaki, 10 years Uhuru. Hiyo ni miaka ngapi? 35. Miaka sili karibu na 5, my friend. Bado hiyo ijawatosha, bado mnakuja kuambia watu mpaka mama mwingine ambao tujui kama ako na bwana ako timam mwingine anatoka huko Laikipia. Sijui ketuji nini Maregoro. Eti watu wasiguze Mount Kenya. My friend, kama tunasema tunaunganisha Kenya, then tuwacheni hizi siasa za kuambia watu ya kwamba mountain. Western hapa iko mountain. Juzi tumekuwa huko Homa Bay, Nyanza, iko na mountain. Kama ni miti ndio hakuna, tutapanda miti ili wengine wapandange mjuu kwa hiyo milima, warudingi na mkwajo moja. Mimi nauliza na deputy president, hii maombi yako unasina nayo kwa mountain. Wakati Moses alienda kuomba kwa mountain, alirudi na 10 commandments ya watu wote. Hii yako ukienda na mountain, ukirudi unakuja na mkwajo moja, hata si ya watu wote. Hiyo si ni uchoyo? My friend, sa hii hoteli zote central wendi umenunua, hoteli zote za government wendi ukonazo. My friend, mimi nasema Kenya kwe Kenya ya kila nini. Lakini mimi nasema, hata wale wanasema etio, mimi naweza kuwa napika kijana mwenzangu nani? Morara.
Morara. Morara ni ndugu yangu, ni kijana mwenzangu, lakini lazima pia tuambieni ukweli. My friend, kabla uende Western useme ya kwamba barabara fulani ni mbaya, uende Nyanza useme barabara fulani ni mbaya, enda Central pia tuambie au waliomba Mungu gani barabara zao zote ikuwe mzuri. Ukisha tuambia hiyo, then tutakuwa tunakimbia kwa nini moja. Lakini mimi nasema ili hii Kenya ikombolewe, tuwacheni siasa ya Mountain, Western, Rift Valley, Tribe imenyanyazwa. The same people ambao wanaongea, Gachagua amekuwa DO, amekuwa sijui nini, amekuwa chief, amekuwa nini. Hasa my friend, bado mnapanga eti Gachagua kwa president 2027. Mimi nataka niwaambie my friend, hata mkiweka wakina Mawara Marara juu ya gari, muwaweke juu ya meli, muwaweke juu ya ndege. My friend, Kenya hii mukitaka musurvive, then mutaongea na ule mulianza huko na tembea ule, ama muongee na Wetangula, ama muongee na mtu mwingine, ama muongee na Kalonzo asimame president. Lakini the moment eti musumbue Ruto, museme ya kwamba mtu mwingine kutoka huko atakuwa president, my friend, hiyo ni kujidanganya. Jua hata kina Jimmy Wanjigi, wanasema ya kwamba Ruto ni mbaya, na yeye mwenyewe anasema na mdomo yake hao ndo waliunda hiyo serikali kwake kwa nyumba. My friend, mimi nauliza wa Kenya, kwani Jimmy Wanjigi ndiye akosana na Uhuru na Ruto? Nini liwakosanisha? Au walikuwa deal, walirushana kama umepelekea mtu sima auze, akauza na akaenda na pesa. Hasa yeye ameletea sisi hasira ya ile simu yake iliuzwa na Ruto na Uhuru wakaenda nayo. Hasa anasema Ruto ni mbaya na Uhuru ni mbaya. My friend, hatutaki vita ilikuwa ya Museveni na Besije, ambayo Besije girlfriend yake ambaye alikuwa owe alichukuliwa na Museveni. Hasa akaleta watu wa Uganda wanapigana kwa girlfriend, na mtu mwingine alinyanganywa na mwingine alinyanganywa. My friend, mimi nataka kusema hivi, na naomba President William Ruto, make sure umefanya na Wakenya, na make sure ya kwamba Raila Odinga amekuwa chairman ya AU. Raila Odinga ikuwa juu, sisi ni sisi kudanganya. Supporters wa Raila Odinga tumetamani kushika Biblia, na tumetamani Raila Odinga shika hata Quran kwa kiwanja yoyote. Raila Odinga akishika na hiyo hata swearing in, Raila Odinga kwenda Zimbabwe, tutaenda na mguu. Ndio. Tutaenda na mguu, tutangazie sisi mapema, tutakata shortcut, wale watakuwa na fair. Na mimi namalizia nikisema ya kwamba nililo jana Gachagua akisema ya kwamba nyumba zikibomolewa itinataka na committees ya wale manyumba zilibomolewa hapa kijiji. My friend Deputy President, situkue jenu inata kama Wakenya ni wajinga. Wakati nyumba zilikuwa na bomolewa, kwani ilikuwa house arrest? Ulitoka jana ukapata manyumba zimebomolewa Madare, Kariubangi na wapi, ndio sasa umekasirika juu ya gari ya kwamba president alifanya kitu mbaya. My friend, tusidanganyane na tuwaze kutoshanisha Wakenya, na Wakenya pia muache kutoshanishwa. Hii siasa ya sympathy ndio mulipigia Ruto kura hapa 2027 ya kwamba ananyanyaswa. The same new strategy ndio Gachagua anataka kurudi nayo kwa watu wa Mountain na watu kinini, eti ananyanyaswa. Unanyanyaswa na unashinda nini huko na ministers, unanyanyaswa wapi? Kama unanyanyaswa, si ufanye kitu Odinga alifanya na Kibaki. Alisema mimi nanyanyaswa, akafanya nini? Akatoka. Wakati alifeel ya kwamba ananyanyaswa na Moi alifanya nini? Alitoka. Wakati Oginga Odinga alifeel ya kwamba Kenyatta na mnyasa alifanya nini? Alitoka. Kama umechoka na hii ndoa yako na Ruto, si uite press conference na hao ministers wenyu wa sita, useme sisi watu wa Mountain tunafanya nini? Tunanyanyaswa, tumewaachia Ruto nini? Hata mimi pia nipate nafasi ya kukua minister kwa serikali ya Ruto. Lakini wewe unalalamika na uko wapi? Uko ndani. Unalalamika na uko ndani. My friend, kama tunataka kukomboa inchi, tukue genuine na tukue genuine kwa nini, kwa nchi yetu. Lakini mambo ya kabila, Mountain na watu wengine wakisemekana, wanasemekana wao hao wanaongea kabila. Watu wakisemekana, oh hiyo inaongea kwa kabila. My friend, tuunganisheni Kenya. Sasa hivi vijana wengi hawana kazi. Wameitwa wana biashara. Vijana wengi hawana school fee. Hiyo ndio kitu Gachagua tunataka uongee. Hii mambo ya Mountain na nyanyaswa, hiyo tumechoka nayo. Hiyo mambo ya Wakamba wananyanyaswa, hiyo tumechoka nayo, na tutaki kusikia. Vijana wa Kenya wanataka kujua vile watapata biashara, vile watakazipata kazi, vile watapata chakula, vile watapata rent. Hiyo mambo ya kunyanyaswa weka kwako. Unanyanyaswa na unakaa kwa nyumba ya Deputy President Karen. Si utoki kuja Korokocha ama Dandora ama Madhari tujue kweli unanyanyaswa. Jamani, ama ni uongo? Ama resign. Ama resign. Hii mambo ya kucheza na kuplay politics ya sympathy this time round, Kenya za water play hiyo. Na mimi nataka kusema hivi, kublackmail serikali ya Ruto kila siku. My friend, wakati Uhuru kwani tukokuwa na agency,
Hata kuwa na watu kama Maura, Marara, wangepanda juu ya gari waseme vitu Ura haku launch. Awange sema mambo ya hii mambo ya corona, wakati ya corona. Si watu waliwekwa kwa nyumba na kina Muradhi walikuwa tengeneza pesa. Kwa nini hiyo kitu kuongelea? Wakati ya Uhuru, si wakina Anu Waiguru walikuwa na pesa na gunia, wakipea watu wa saloon. Kwa nini wakati huko kuwa, my friend? Wakati wa Kibaki, si likuwa na Turu Magaria na Turu Sarajisa. Kwa nini wakati NGC kukua? So my friend, Kenyans wasikuwa wajinga na vijana wasikuwa wajinga. Mimi nataka kusema ya kwamba saa hii vile Rudinga alisema to work na William Ruto, tutamsupport na tutasupport hii serikali through Kethini Rundekini. Kama inatakana na mawe tutatafuta. Na in fact saa hii tuko kwa serikali tutatafuta na mawe kutoka China. Tulinde nao serikali. Asante na Mungu awabariki.